Father, as we focus this morning, as we raise our hands in one accord, as we stand in one spirit, our prayer, Lord, is to these children, my Father. And Lord, you understand each and every destiny of each soul that is present in your altar, my Lord. I pray, Lord, with a humble heart, that, Lord, you may remember them, my Father. You may walk with them, my Father. From those grade ones, my Father, to the colleges, my Father, I dedicate in the name of Jesus that shall be bound by your name. Let your blood be upon them, my Father. Let your protection walk with them, my Father. Lord, provide, my Father. You are the provider of everything in their life. Be it food, my Father. Let their table be full, my Father. Be it school fees, my Father. Let their parents be blessed through them, my Father. We thank you for their health, my Lord. We come against every diseases, every misguided spirits, that Lord may partake to take their interest in the name of Jesus. For Lord is our hope, is our future, is where we shall send the gospel in the next generation, my Father. Use them mightily, my Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I pray. Amen. Yetu imejaa shukrani asubuhi ya leo kwa wema na uaminifu wako katika maisha yetu. Wewe umekuwa mwema, umetulinda, umetuhifadhi, umetuleta pamoja tena asubuhi hii. Baba, jina lako litukuzwe. Tukulinganisha na nini, ee Mungu? Wewe haulinganishi na chochote. You are incomparable, oh God. And this morning as we gather in your presence, we come to celebrate, honor, magnify, and glorify your name, oh God. For you alone are worthy of praise. Ni wewe ambaye umetuleta tena pamoja asubuhi hii. Na tunajua tuna jambo jema linatendeka katika maisha yetu. There is something good that is happening in our life because God, you are here. You are among us. You are a mother. God, we ask. And this morning we thank you and celebrate you, Father. Asante Mungu kwa yote ambayo umetutendea. Tunakushukuru kwa baraka ya ushirika asubuhi hii, ya kwamba umetuleta katika ushirika huu mtakatifu asubuhi hii. Maana Bwana, imekupendeza. Hivyo pokea sifa na utukufu hata tunapoendelea na ibada yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Kwa hiyo visima vyote vilivyochimbwa na watumishi wakati wa Abrahamu baba yake, Wafilisti wakavifukia, wakavijaza udongo. Ndipo Abimeleki akamwambia Isaka, ondoka kwetu, kwa maana umetuzidi nguvu sana. Basi Isaka akatoka huko, akajenga kambi katika bonde la Gerari, akaishi huko. Ndipo Isaka akavichukua tena vile visima vya maji ambavyo vilichimbwa siku zile za Abrahamu baba yake, ambavyo Wafilisti walifukia baada ya kufa Abrahamu, akavipa majina yale yale ambayo baba yake alikuwa amevipa. Mstari wa 19, watumishi wa Isaka wakachimba katika ile bonde, wakagundua huko kisima chenye maji safi. Lakini wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita kile kisima Eseki, maana yake ni ugomvi, kwa sababu waligombana naye. Kisha wakachimba kisima kingine, lakini hicho pia wakakigombania, akakiita Sitna, maana yake upinzani. Akaondoka huko, akachimba kisima kingine, wala hakuna yeyote aliyekigombania, akakiita Rehobothi, akisema, sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutasitawi katika nchi. Amina. Let's do again, verse 22. He moved on from there and dug another well, and no one quarreled over it. He named it Rehoboth, saying, now the Lord has given us room, and we will flourish in the land.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hakuna yeyote aliyekigombania. Akakiita Rehobothi, akisema, sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutastawi katika nchi. Let us pray. Tuombe. Lord, we thank you this morning. Bwana, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo, As we listen to your word, ya kwamba tunapolisikiliza neno lako, pray that you would give us the Holy Spirit naomba ya kwamba utatupa Roho wako Mtakatifu to illuminate the eyes of our understanding, kuangazia macho ya ufahamu wetu, to give us hearing ears and believing hearts, na kutupa masikio ya kusikia na mioyo ya kuamini, that your word may impact our lives. ili neno lako likaweze kuadhiri maisha yetu. We thank you and we bless your name. Tunakushukuru na kulibariki jina lako. In the name of Jesus we pray. Katika jina la Yesu tunaomba. And the road to greatness is not always easy. Ya kwamba barabara ya kuelekea kwenye ukuu sio rahisi kila wakati. Bible says in Genesis, Biblia inasema katika Mwanzo chapter 8, verse 22, sura ya 8 mstari wa 22, and God has set a general principle. na Mungu alikuwa ameweka kanuni ya kiujumla. And the Bible Na says Biblia inasema that as long as the earth endures, ya kwamba mradi nchi idumupo, seed time and harvest, wakati wa kupanda na kuvuna, fall and heat, wakati wa joto na wakati wa baridi kali, summer and winter, day and night will never cease. usiku na mchana havitawahi koma. Friends, there are times and there are seasons in our lives. Kuna majira na nyakati katika maisha yetu, And those seasons will never cease. na majira hayo hayawezi kukoma. They will always be coming in our way. Wakati wote yatakuja njia yetu. There will be a time for seed time, for planting. Kutakuwa na wakati wa kupanda And mbegu, there will be harvest time. na pia kutakuwa na wakati wa kuvuna. There will be times of great cold. Kutakuwa na wakati wa baridi kali, And there will always be times of great heat. na pia kutakuwa na wakati wa joto kali, And there will be day and there will be night. na pia kutakuwa na mchana na usiku, And those seasons will not end. na majira hayo hayatakoma. And even in your journey, Na hata katika safari yako, those seasons will never end. hayo majira hayapaswi kukoma. This morning, Asubuhi ya leo, my son is called Rehoboth. ujumbe wangu unaitwa Rehobothi. Rehoboth is a Hebrew word Rehobothi ni neno la Kiebrania that means open space. ambayo yamaanisha nafasi iliyo wazi, It means room for increase. yamaanisha nafasi ya kuongezeka, Means opportunities for growth. yamaanisha fursa za ukuaji. And God has given to us Na Mungu ametupatia limitless opportunities for us to grow. fursa ambazo haziwezi kukoma kwetu sisi kukua, So that we can grow and expand. ili tukaweze kukua na kupanuka. But in our journey of growth, Lakini pia katika safari yetu ya kukua, there are seasons that we go through. kuna majira tunayoyapitia, There are challenges that we go through. tuna changamoto ambazo tunapitia, Now, how we act and react in the face of these challenges na jinsi ambavyo tunaitikia kwa changamoto hizi, is what will determine our success or our faith. hiyo ndiyo itakayoamua kufaulu kwetu au kushindwa kwetu. It is what will determine our excellency or our mediocrity in the things that we put our hands to do. Hiyo ndiyo itakayoamua ubora au uduni wa vitu ambavyo tunaamua kufanya. Sometimes it is so important for us this morning Na kwa hivyo kanisa ni ya muhimu sana kwetu asubuhi ya to leo, understand that even as we go through seasons, kuelewa ya kwamba hata tunapopita katika majira, how we respond is very critical. jinsi tunavyoitikia ni ya muhimu sana. Isaac faced setbacks. Isaka akakumbana na upinzani. If you look at verse 1 to 3, Unapoangalia mstari wa kwanza na watatu, there are challenges that this man encountered. kuna changamoto ambazo mtu huyu akizipitia. Number one, Ya kwanza, there was famine in the land. kukawa na njaa katika nchi, There was no food for him. hapakuwa na chakula kwa ajili yake. Number two, there was no water. Jambo la pili, hapakuwa na maji, And that was so crucial for him. na hili ilikuwa ya muhimu sana kwake, Because he had flocks and herds of cattle. kwa sababu alikuwa na makundi ya kondoo na hata ng'ombe. He was in danger of losing
wakati huo the Lord appeared to him Bwana akamtokea and gave him instructions. na akampa maagizo. Friends, Marafiki, I have lived 5 biblical principles nina kanuni 5 za kibiblia that we can learn from this passage. ambazo tunaweza kujifunza kutoka kwa maandiko haya, And these principles na hizi kanuni will empower us zitatutia nguvu and will guide us to reach our open space. na zitatuongoza kufikia katika nafasi yetu iliyo wazi, Because I know that you have a desire kwa sababu ninajua una matamanio to be a great person. kuwa mtu mkuu. What you are is not the end of it. Kile ambacho uko sasa sio mwisho wako. God has great things for you in store. Mungu ana mambo makubwa sana katika ghala lake, And therefore, na kwa hivyo how we act and react to circumstances, jinsi tunavyotenda na kuitikia katika hali za namna hiyo, and we will succeed na tutafaulu and reach our destiny in Christ. na tufikie hatima yetu katika Kristo, If we will find and languish into mediocrity. iwapo tutashindwa na tukae katika uduni. The first principle, Kanuni ya kwanza, we see the Lord speaking to Isaac, ni Bwana ananena na Isaka and he tells him, na anamwambia do not go down to Egypt, usiende but Misri, listen to the voice of God. lakini isikize sauti ya Bwana. Let me tell you, friends, Wacha niwaambie marafiki, it was easy for him ilikuwa rahisi sana to kwake decide to go to Egypt. kuamua kwenda Misri. Why? Kwa nini? Because he remembers Kwa sababu anakumbuka in the days of his father. katika siku za baba yake, In Genesis chapter 12, katika Mwanzo 12 there was hunger in the land. kukawa na njaa katika nchi, And Abraham decided to go to Egypt. na Abrahamu akaamua aende Misri, And he had food there. na kulikuwa na chakula And he kule, had water there. na kulikuwa na maji kule, And so it was very easy. na kwa hivyo ilikuwa rahisi sana Isaac to decide to move down to Egypt. kwa Isaka kushuka kule Misri. But in that breath, the Lord appears to him. Lakini katika nafasi hiyo Bwana akamtokea Don't go down to na Egypt. anamwambia usiende Misri. Friends, Marafiki, I want to submit to us this morning. nataka kusema kwetu asubuhi ya leo If you want to get to our open space, ya kwamba iwapo wataka kufika kwa nafasi iliyo you wazi, will need to hear the voice of God. utapaswa kuisikia sauti ya You Mungu. will need to hear the voice of God. Utapaswa kuisikia sauti ya Mungu. Sometimes we cannot base on our own experiences. Wakati mwingine hatuwezi kulenga kwa ujuzi tulio nao. You know, if you have had a problem at one time, Kama umewahi kuwa na shida wakati mmoja and the same challenge recurs in your life, na hiyo changamoto inatokea tena it maishani is mwako, so easy for you to do what you always did. ni rahisi sana wewe kufanya kile ulichokifanya hapo awali. Yes, Ndiyo, because for Isaac, kwa sababu kwa Isaka he remembers they went to Egypt, anakumbuka walienda kule and Misri they had food, they had na water, kulikuwa na chakula na maji. and so it was so easy Kwa hivyo ilikuwa rahisi sana for him to decide on his own volition kwake yeye kuamua kwa uhiari wake to go back to Egypt. kwenda Misri, But that was not the plan of God for him. lakini hiyo haikuwa mpango wa Mungu kwake. Sometimes you don't have to lean on your own experience. Wakati mwingine usiegemee ujuzi wako. The Bible says to trust in the Lord with all your heart. Biblia inasema ya kwamba mtumainie Bwana na moyo wako wote, And lean not on your own understanding. na usiegemee ufahamu wako. In all your ways acknowledge Him, Katika njia zako zote mkumbuke Bwana, and He will make your path prosperous. naye atafanya njia yako istawi. Friends, Marafiki, if we do what we have always done, iwapo tunafanya kile ambacho tumekuwa tukifanya kutokea awali we expect a different result. na tutarajie matokeo tofauti, We will be deceiving ourselves. tutakuwa tunajidanganya. If all you do is what you have always done, Iwapo kile ambacho unakifanya, kile ambacho umekuwa ukifanya siku zote, and your mind is locked up, na mawazo yako yamefungana, you don't want any more new ideas. je, wataka mawazo mapya kwako? You don't want any more mentorship. Hautaki kufunzwa tena? You always want to do things the way you have always done. Wataka tufanye vitu kwa njia ambayo umekuwa ukifanya? You will remain in stagnation. Utazalia mahali pamoja. We seek the Lord. But when we seek the Lord, Lakini tukimtafuta Bwana He will give us direction. atatupa mwelekeo, And sometimes it's a new direction. na wakati mwingine ni mwelekeo mpya, It is something we have never done before. kitu ambacho hatujawahi kufanya hapo awali. But because it is the Lord that is directing our steps, Lakini kwa sababu ni Bwana ambaye anatuelekeza, we decide to follow the Lord. tutaamua kumfuata Bwana. Jesus told the people, Yesu akawaambia watu, whoever belongs to God, yeyote ambaye ni wa Mungu, in John chapter 8,
48, Katika Yohana mlango wa 8 verse 47, mstari wa 47, whoever belongs to God, yeyote ambaye ni wa Mungu he hears what God says. anasikia kile ambacho Mungu anasema. We need to come to a place in our life Twapaswa tufike mahali maishani mwetu when we are able to hear the voice. ambapo tunaweza sikia sauti ya Mungu. It doesn't matter what investments you are doing. Haijalishi uwekezaji gani ambao umefanya, We need to hear the voice of God. twapaswa kuisikia sauti ya Mungu. Bible says in Isaiah, Biblia inasema katika Isaya about verse 19, sura ya kwanza mstari wa 19 if you are willing and you are obedient to the voice of God, ya kwamba mkiwa tayari na watiifu kwa sauti ya Mungu, eat the good of the land. mtakula mema ya nchi. But for many of us, Lakini kwa wengi wetu we want to reap the fruits of obedience, tunataka tukule matunda ya utiifu, but we are not willing to sow the seeds of obedience. lakini hatutaki kupanda mbegu ya utiifu. It begins with the seed of obedience. Inaanza kwa mbegu ya utiifu Before we are able to reap the fruit of obedience, kabla tule matunda ya utiifu. I challenge us this morning. Na tukie changamoto asubuhi ya Some leo of us just wake up in the morning ya kwamba baadhi yetu tulipokuwa twaja asubuhi ya leo and we decide to chart a particular course. na tunaamua kwenda barabara nyingine, I challenge us to obey God. na tukia changamoto tumtii I Mungu, challenge us to seek the Lord. na tukia changamoto tumtafute Bwana. Hallelujah. Haleluya. Point number 2. Kipengele cha pili, We need to diligently use our ability. tunapaswa kutumia kwa bidii uweza wetu. Verse number 12. Mstari wa 12, Isaac planted crops in that land. Isaka akapanda mazao katika nchi hiyo. And in the same year, Kwa mwaka huo huo he reaped 100 times. akavuna mara 100. That is the fruit of obedience. Hayo ni matunda ya utiifu. He planted. Alipanda, There was drought in the land. kulikuwa na kiangazi katika nchi. Everything was contrary to farming practices. Kila kitu kilikuwa kinyume na kanuni za ukulima, But because he was moving in obedience, lakini kwa sababu alikuwa anatembea katika utiifu, Bible tells me that he planted seeds that year. Biblia inasema ya kwamba akapanda mbegu mwaka huo And he reaped 100-fold. na akavuna mara 100. Why? Kwa nini? Bible gives us an answer. Biblia itupatia jibu, Because the Lord was with him. kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. I challenge us this morning Na tutie changamoto asubuhi ya to leo, use our ability, kutumia uweza to wetu, use our skills kutumia ujuzi to wetu the maximum. kwa kiwango cha juu. What ability has God given to you? Ni uwezekano ambao Mungu ametupatia. Use your ability. Tumia ule uweza. I was challenging people in the first service. Nikawa nawatia changamoto watu katika ibada ya kwanza. Like saying, if ever there will be a reward, you are given a reward for laziness. Iwapo utakuwepo na thawabu na upewe thawabu ya uvivu, Will you go to receive it? je, utaenda kuipokea Or you will send someone to go and receive it in your behalf? ama utatuma mtu aende aipokee kwa niaba yako? This morning, Asubuhi ya leo, the man of God planted. mtu wa Mungu akapanda. It is good to obey. Ni vyema kutii, But not only are we supposed to obey the Lord, lakini hatupaswi kumtii Bwana, we are also supposed to work hard. lakini pia tunapaswa kufanya bidii. Christians are supposed to work hard. Wakristo wanapaswa kufanya kazi kwa bidii. Be an example of hardworking people. Tunapaswa kuwa mfano kwa watu wanaofanya kazi kwa bidii. Before you pray, Iwapo utaomba, all you do is to pray, iwapo mambo yote unayofanya ni kuomba and you do not work hard. na ufanye kazi kwa bidii, When we come here to preach, tunapokuja hapa you kuhubiri, will just be shouting, I receive. utakuwa tu unapiga kelele ukisema napokea, But you will be receiving that. lakini
kwamba yule aendaye kwa shamba lake amebeba mbegu akipanda kwa machozi, return rejoicing with sheaves in their hands. watarejea wakisherehekea pamoja na mavuno mengi kwao. It was a picture Ilikuwa taswira at planting time. ya wakati wa kupanda It's a difficult time. na wakati mgumu, We are toiling hard. wakati wa kufanya kazi kwa bidii. We are laboring. Tunafanya kazi kwa When we bidii, feel tired, tunachoka, but time comes when you rejoice because you are harvesting. lakini wakati unafikia ambapo unasherehekea, maana unavuna. I challenge us this morning. Na tutie changamoto asubuhi ya leo, If I come to your home iwapo nitakuja kwako and I go to your backyard na nirejee kwa shamba lako pale nyuma ya nyumba, and find that in your super wiki the height of the weeds and the super wiki is the same, na nipate ya kwamba magugu urefu wake inatoshana na ile sukuma wiki ambayo umepanda pale, we will have a problem. utakuwa na shida na mimi. That one as if it will not make sense. Hiyo Bwana asifiwe, haitakuwa na maana. You are not a good custodian of the things God has put in your hands. Wewe sio mlinzi mwema wa vitu ambavyo Mungu ameweka mikononi mwako. I appreciate that you have the end of philosophy. Na nashukuru sana ile filosofia ya kiongozi wa wanaume wa hapa. When we come to your home, Tunapokuja we kwako, want to look at your chicken, tunataka kuangalia kuku we zako, want to look at your vegetables in the garden, tunaangalia mboga zako kwenye we shamba, want to look at your cows in the field. tunataka tuone ng'ombe zako pale kwenye shamba. If they have teeth or they are smart. Kama zina zile kupe au ziko tu sawa sawa. Yes. Ndio. The gospel does not only address the spiritual. Injili haishughulikii tu mambo ya kiroho. A holistic gospel embraces the totality of the human being. Injili iliyo kamili inashughulikia ukamilifu na ujumla wa mwanadamu. We need diligence. Tunapaswa kuwa watu wa bidii. Number 3. Jambo la tatu, Determined to be resilient in the face of challenges. amua kuwa mkakamavu wakati wa kukumbana na vitisho. And this is so intriguing for me this morning. Na hii ni ya muhimu sana kwangu asubuhi ya leo. In verse 14 and 15, Katika mstari wa 14 na 15, Isaac and his men, they dig a well. Isaka pamoja na watu wake wakavichimbua visima tena, They dig up the wells of his father. wakachimbua visima vya baba yake. But look at how these people react to them. Lakini angalia vile watu hawa waliitikia, They go and fill up those wells with earth. wakaja na wakavijaza vile visima kwa udongo The tena. Bible Na says, Biblia inasema that he went ahead, they did not give up. ya kwamba hawakukata tamaa, They searched for another well. wakatafuta visima And vingine, they dug out a second well. wakachimbua kile kisima cha pili. But the herders of Gera, they came again and filled that well with earth. Lakini wale wachungaji wa Gerari wakaja wakavijaza tena vile visima. That was discouraging, isn't it? Hiyo ilikuwa kitu ya kuzusha mno sana, And you must know, na lazima ujue it is not easy to dig up a well in the wilderness. ya kwamba sio rahisi kuchimba kisima katika jangwa. Palestine is a semi-arid area. Palestina ni nchi ambayo ina ukame, And to dig a well, na kuchimba kisima in those days, katika siku hizo with the available resources, na rasilimali zilizokuwepo it was a big challenge. ilikuwa changamoto kubwa sana, It was not something easy. haikuwa kitu rahisi. If you figure out it took too long to have a well here. Iwapo utaangalia, kilichukua muda mrefu sana kuchukua kisima hapa, With current technology and resources, na teknolojia ya kisasa na rasilimali zilizopo, how challenging would it have been for those people then? ilikuwaje ya changamoto kiwango gani kwa wakati huo? When they dig up the first well, Lakini wakachimba kisima cha the kwanza, herders come and snatch it from there. wale wachungaji wakaja wakawanyang'anya, They go ahead, wakayasonga mbele, don't be discouraged. pasipo kuzushwa, They do another well, wakachimba kisima kingine, they follow them, wakawafuata, they snatch that well as well. wakawanyang'anya kile kisima. They do not lose heart. Hawakati tamaa, They dig the third well, wakachimbua kisima cha tatu, and the Philistines come and take that well as na well. Wafilisti wanakuja wanachukua kile kisima pia. That was a big challenge. Ilikuwa changamoto kubwa sana, They did not give up. lakini hawakukata tamaa, And finally, na hatimaye they dug the other well, wakachimba kisima kingine, and the
na Wafilisti hawakukuja kuchukua kile kisima. And they named it Rehoboth. The space for us to flourish. Hii ni nafasi ya sisi kuongezeka. It's a place for us to settle down. Hapa ni mahali pa sisi kutulia. Hallelujah. Hallelujah. If I was to look for a business name, Kama ningeangalia jina la kibiashara, I think Rehoboth would be a very good business name. Rehobothi lingekuwa jina nzuri mno. Yes. Ndiyo, It means space for us to increase. yamaanisha nafasi ya sisi kustawi. It means space for us to flourish. Yamaanisha nafasi ya sisi kuongezeka. You know, in those days, Katika siku hizo, now while it meant that you are the owner of that land, kingine, and even if it doesn't pick up so well, na hata kama halitaamka vyema, don't throw your hands in the air usikate tamaa and label yourself a failure. na ujiite mtu wa kushindwa. Go and open another business. Enda ufue Mungu unapofika kwa nafasi yako iliyo wazi. In verse 5 and 6, Katika mstari wa 25 na 26, Isaac built an altar for God. Isaka akamjengea Bwana madhabahu, He called on the name of the Lord. akaliita jina la Bwana, He pitched his tent there, and his servants dug a well. akaweka pale hema lake na watumishi wake wakachimba kisima pale. That is number 25. Hiyo ni mstari wa 25. When you come to your open space, Unapofika kwenye nafasi yako iliyo wazi, remember to acknowledge the Lord. kumbuka kumtambua Bwana. They want to acknowledge the Lord. Leo tunataka kumtambua Bwana. He has given you a plot. Amekupatia shamba, I can see a huge banana over there. naweza kuona ndizi kubwa pale. That is an open space. Hiyo ni nafasi iliyo wazi. We have come to acknowledge the Lord. Tumekuja kumtambua Bwana. People make more mistakes Watu wanafanya makosa mengi mno when they are prosperous than when they are needy. wakati ambapo wanastawi kuliko wakati ambapo walikuwa na uhitaji. Challenge us this morning. Na tutie changamoto asubuhi ya leo Let us always acknowledge. ya kwamba wacha wakati wote tumtambue Let Mungu, us always acknowledge His faith. wacha wakati wote tutambue kibali chake. It is He who brings us to our Rehoboth. Ni yeye anayetuleta kwa Rehobothi yetu. I must close this sermon, Lazima nimalizie ujumbe but huu, I can't forget to remind us. lakini siwezi kusahau kutukumbusha Number 5. jambo la tano, Jesus is the Lord of the harvest. ya kwamba Yesu ndiye Bwana wa mavuno. Matthew chapter 9 verse 38. Mathayo 9 mstari wa 38. Jesus Christ, Yesu Kristo He is the Lord of our Rehoboth. yeye ndiye Bwana wa Rehobothi He yetu. is the Lord of our open space. Yeye ndiye Bwana wa nafasi yetu iliyo wazi. When you come to the open space, Unapofika kwa nafasi yako iliyo wazi, when you come to that place of prosperity, unapofika mahali pale pa kustawi, remember the Lordship of Jesus over your life. kumbuka ubwana wa Yesu Kristo juu ya maisha yako. He said, I am the Lord of the harvest. Akisema ya kwamba yeye ndiye Bwana wa mavuno. The crop is the souls of the men and women that come to Him in saving faith. Mimea ni vitu vinavyotokana na watu ambao vinatokana na neema yake ya kuokoa. Friends, Marafiki, you can bring in so much harvest from your farm. unaweza kuleta mavuno mengi kutoka kwa shamba You lako. can bring in so much money from your business. Unaweza kuleta fedha nyingi kutoka kwa biashara yako, From whatever it is that you do. ama kutoka kwa vyovyote vile ambavyo unafanya. But if you have not brought your soul to the saving faith of Jesus, Lakini iwapo haujaleta nafsi yako kwa imani iokoayo ya Yesu, everything else is useless. vitu vyote vinakuwa bure. You could be in a good church such as this, Waweza kukana huko kwa kanisa nzuri kama hii, and you have not given your life to Jesus, lakini haujapeana maisha yako kwa Yesu, or you have fallen off from the track. ama umeanguka kutoka kwenye I njia. have come to challenge you. Nimekuja kukutia changamoto The greatest harvest in the Bible ya kwamba mavuno makubwa katika Biblia is the harvest of the souls of men ni mavuno ya mioyo ya watu that have been washed by the blood of the Lamb. ambayo imesafishwa kwa damu ya mwanakondoo. Have you been washed by the blood of the Lamb? Je, wewe umesafishwa kwa hiyo damu ya mwanakondoo? By the blood of the bride for the coming King? Je, wewe umejiandaa kwa kuja kwa mfalme? Just like Isaac
makuu ambayo waweze kuleta katika nyumba. Marafiki, there is a fountain of blood. Kuna kijito kinachotiririka kwa damu From the veins of Emmanuel Jesus Christ. kutoka kwa Emmanuel Yesu Kristo, That is able to cleanse our hearts. ambaye anaweza kusafisha mioyo yetu Give us an inheritance. na kutupatia urithi. I challenge us this morning. Na tutie changamoto asubuhi ya leo Seek the Lord in the heart. kumtafuta Bwana maishani mwako, Listen to the voice of God. kuisikiza sauti ya Mungu, To use our ability in intelligence. kutumia uweza wetu kwa bidii, To be resilient. kuwa watu wakakamavu Even when we face temptations and challenges. hata wakati tunakumbana na majaribu na changamoto. Friends, I challenge us. Marafiki, na tutie changamoto, Always acknowledge God. wakati wote mtambue Bwana. Bishop has said here many times. Askofu amesema hapa mara nyingi, That the people that will be so committed to God. kuna watu That will be so committed to God. ambao wamekuwa wamejitolea sana kwa Bwana Because they have nothing. kwa sababu hawana But chochote, when God gives them a motorbike. lakini wakati Mungu anawapatia pikipiki, Every morning is rule you have a journey. kila asubuhi wewe uko kwenye barabara unaenda safari, No time for God. hauna wakati kwa ajili ya Mungu. When we come to our open space. Wakati tunafika kwa nafasi yetu iliyo Let wazi, us always remember. wacha wakati wote tutambue That have we not been for the hand of God. ya kwamba kama haingekuwa kwa mkono wa Mungu, Have we not been for the favor of God. kama haingekuwa kwa kibali cha Mungu, Have we not been for the prayers of God's people. kama haingekuwa kwa maombi ya watu wa Mungu, I would be absolutely nothing. mimi singekuwa chochote. Friends, Marafiki, let us remember wacha tukumbuke that Jesus ya kwamba Yesu is the Lord of the harvest. ndiye Bwana wa mavuno, He is the Lord of the open space. yeye ndiye Bwana wa nafasi iliyofunguka. God bless you so much. Bwana awabariki mno. Way to use the same way of doing things. Najua kuna nyakati na kila wakati ambapo unazoea kufanya mambo kwa njia hiyo hiyo, But in this service we are being challenged lakini katika ibada hii tunatiwa changamoto to move because God has told us to move. kusonga, maana Mungu ametuambia tusonge. Be willing to listen to the voice of God. Kuwa tayari kuisikia sauti ya Mungu. He has challenged us to be diligent in using our abilities. Ametutia changamoto kuwa wenye bidii kutumia uweza wetu. God has given us ability as the children of God. Mungu ametupatia uweza kama watoto wa Mungu. Let us use those abilities. Tutumie ule uweza. Let us not use Christianity as an escape of hard work. Tusitumie Ukristo kama sababu ya kutoroka kwa kazi ya bidii. God blesses the labor of our hands. Mungu hubariki kazi ya mikono yetu. He doesn't bless hands that are lazy. Habariki mikono ambayo ni mivivu. So let every person put his hand on something. Na hivyo wacha kila mmoja wetu aweke mikono yake kwa kitu. And let us pray God to bless the labor of God. Na tuombe Mungu abariki kazi ya mikono yetu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. That is Christianity. Huo ndio Ukristo. Christianity is not laziness. Ukristo sio uvivu. You can be a Christian and sleep hungry. Unaweza kuwa Mkristo na ulale njaa. Why? Kwa nini? Because you have decided not to put your hand on anything. Maana umeamua ya kwamba hautaweka mikono yako kwa kitu chochote. Isaac planted during the harvest. Isaka akapanda katika majira ya He went to the kiangazi. farm. Akaenda kwenye He shamba, took the seed. He went to the farm. akachukua mbegu akaenda kwenye shamba, And God blessed him there. naye Mungu akambariki pale. Not just blessing him. His seed, every seed produced 100 times. Na sio tu kubariki kazi ya mikono yake, lakini kila mbegu ilizalisha mara 100. Praise God. Bwana asifiwe. We have been challenged Na tumetiwa changamoto to that we need to be resilient in the face of opposition or challenges. ya kwamba tunapaswa kuwa wakakamavu wakati wa changamoto au upinzani. We don't need to give up. Hatuhitajiki tukata tamaa. Try one thing, it doesn't work. Try something else. Umejaribu kitu kimoja hakiendi vizuri, jaribu kitu kingine. Praise God. Bwana asifiwe. When Isaac dug the wells, Wakati Isaka alichimbua that's when the neighbors came and filled it with that. akachimbua
kisima kimoja, wale majirani wakaja wakakijaza na udongo. He never gave up. Hakukata He tamaa, stepped forward. akasonga, Dug another one. akachimbua kisima kingine. They came and filled it with dirt. Wakakuja tena wakakijaza kwa udongo. He never gave up. Hakukata He tamaa, went and dug another one. akaenda mahali pengine akachimbua kisima They kingine, filled it with dirt. wakaijaza na udongo tena. Praise God. He never gave up. He went for the fourth one. Hakukata tamaa, akaenda kwa cha nne, And it is there na ni pale that he connected with his open space. ambapo aliunganika na nafasi yake iliyofunguka. Let's not give up. Tusikate tamaa, Let's move. Let's keep on digging the wells. tusonge mbele, tusikate tamaa, tuchukue visima vingine. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Dig the well. Chimbua visima, You will reach your open space. utafika kwa nafasi yako iliyofunguka. Finally, Hatimaye man God has challenged us to acknowledge the Lord when He blesses us. mtu wa Mungu ametushia changamoto ya kwamba tumtambue Bwana anapotubariki, I have liked the way he has concluded that sermon. na nimependa vile ambavyo ametamatisha ujumbe huo. Many of us, we do very well when we are in need, when we are needy. Wengi wetu tunafanya vizuri sana tukiwa wahitaji. That's when we come to church and bless the Lord. Hapo ndipo tunakuja kanisani na kumbariki But Bwana. the Lord just blesses you. Lakini wakati Bwana God anakubariki, expands you. anakupanua, God lifts you in your place of work. anakuinua mahali pako pa And kazi, you are given a bigger name, a bigger title. na labda upewe jina kubwa, cheo kubwa kazini. That's when you disappear from church. Hapa ndipo unaondoka kanisani, So you wonder whether this work became a curse or a blessing. na hivyo unashangaa kama hii kazi ilifanyika laana au baraka. But what is the message this morning? Na hivyo ujumbe asubuhi ya Let leo, us acknowledge the Lord when He blesses us. tumtambue Bwana wakati ambapo anatubariki, And finally, Jesus is the Lord of the harvest. na hatimaye Yesu ndiye Bwana wa mavuno. Oh, hallelujah. Haleluya! Jesus is the Lord of the harvest. Yesu ndiye Bwana wa mavuno. What a blessing this morning. Baraka ya namna gani asubuhi ya leo, As we come to celebrate this harvest day, tunapokuja kusherehekea siku hii ya mavuno, we're coming to orchestrate that Jesus is the Lord of the harvest. tunakuja kudhihirisha ya kwamba Yesu ndiye Bwana wa mavuno. We look forward into that moment of the great harvest Tunatazamia wakati ule wa mavuno makuu, when the souls of men shall be harvested for. wakati nafsi za watu zitavunwa zipelekwe nyumbani. Jesus is the Lord of the harvest. Yesu ndiye Bwana wa He is the mavuno. Lord of our open space. Yeye ndiye Bwana wa nafasi yetu Let iliyofunguka. us remember the Lordship of Christ. Tukumbuke ubwana wa Yesu Kristo. May God bless us this morning. Bwana tubariki Can we asubuhi ya give God a leo. hand clap for such a powerful sermon? Tupigie Bwana makofi kwa ujumbe mkubwa wa Mungu. Tunaposimama kwa miguu yetu, And it's true. neno lako ni The kweli, word is alive. neno lako liko hai, The word has the ability to create. neno lako lina uwezo wa kuumba. Lord, may your word create this reality in every life. Neno lako likaumbe uhalisi huu katika kila maisha, That every one of us ya kwamba kila mmoja we wetu may walk in the grace of the open space. tutembee katika neema ya nafasi iliyo In wazi, the name of Jesus. katika jina la Yesu. I pray for this church. Ninaomba kwa ajili ya kanisa May we hili, move in this grace. tutembee katika neema The hii, grace of an open space. neema ya nafasi iliyo wazi. Every family. Naomba kwa kila May jamii, the families of this church kila jamii ya kanisa move hili in the grace of the open space. watembee katika neema ya nafasi In iliyo the wazi, name of Jesus. katika jina la Yesu. Pray for every man, every woman, Kila mwanaume, kila our mwanamke, young people, vijana wetu, children. watoto wetu May they move in this grace. watembee katika neema In hii, the name of Jesus. katika jina la Yesu. Father, open up the heavens Baba, fungua mbingu zetu and release this church. na uachilie kanisa hili Walk under the reins of that open heaven. watembee chini ya maeneo ya mbingu iliyofunguka, Connecting each one of us to that open space. ukiunganisha kila mmoja wetu kwa nafasi hiyo ya kustawi, A space where we will experience you. nafasi ambapo tutakuona We wewe, will experience your abundance.
bless na you. tunakubariki. Thank you for your servant Asante kwa mtumishi and wako his family. na jamii yake. Bless them. Wabariki, Minister to them. wahudumie So that in their life, ili kwamba katika maisha yao, name of the Father, katika the jina la Yesu. Son, and the Holy Spirit we pray. When we went out with our seed to plant, you watered it, you made it grow, and you made us harvest. And out of the harvest, we come to celebrate and to thank you. Oh God, may you once again receive our thanksgiving, receive our appreciation. Once again, oh God, may you see this act of obedience and entrust these your people with more as they enter into the next season of life. Oh Father, I pray that you will entrust us with more resources, with more on our farms, because God, we are obedient to you. Kwa hivyo asanteni Mungu wetu kwa kutubariki, kubariki mashamba yetu, kubariki kazi za mikono yetu, kubariki maofisi zetu, na kutupatia kibali na kupanua hema zetu. Hebu huu tena uwe mwanzo wa neema mpya juu ya watu wako na juu ya kanisa hili kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunasema asante. Ubariki watu wako, ubariki uzao wao, ubariki kazi ya mikono yao, ubariki biashara zao, na ubariki wanapoingia, wanapoondoka kwa utukufu wako. Ni katika jina la Baba, na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Amen. Amen. Thank you so much for obedience.